So mimi masi nilipeana ndoa yangu hivyo, nilipeana hivyo ndoa yangu. Bwanangu akakosa siku 3 kwa nyumba na nikamngojea sana. Bwanangu tukagombana hivyo, alinichapa. Nilichapa mpaka damu ikamwagika. Kufika kwa ule dem nikamuita, mama fulani, si nilikuwa najua anaitwa mama fulani. Akatoka. Nakwambia masi nilichapa huyo mama. Nikamurarulia nguo na nikamurarua huku. Mimi nimejichukia. Mpaka kuna time hata kuoga ni shida. So mimi nikaplan nikasema mimi nitaua watoto na nijiue. Hello and welcome to today's episode of My Story. Our guest today, Purity, is about to give us a story of how her husband's cheating behavior led her to a horrible mental state, to a point of contemplating taking her own life and that of her children. My name is Njeri Masi and this is the story of Purity Msanii. Habari yako mam? Mzuri sana. Karibu sana hapa tuko. Asante sana. Tumefurahi kukuona. Asante. Ukiangalia hii kamera, jitambulishe kwa mtu ambaye anakutazama leo. Mimi naitwa Purity Wawera Kariba na mimi ni mzaliwa wa Kirinyaga Mwea, mahali kunaitwa Gathigiriri Ward. Nimezaliwa familia ya watoto 6, mimi ni mtoto wa 3. Purity ni nani huku nje? Purity ni mama wa watoto 3. Purity ni mwimbaji. Niko hivyo. Purity ni TikToker bado na ninafurahia sana. Arasi tunafurahi kuwa na wewe leo hapa. Na najua story yako ni refu kidogo, lakini kuna mahali ilianzia wakati umekuja ukapatana na huyu mume wako. Tunataka sasa utupeleke hapo sasa. Ndo tuanze sasa. Wakati nikiwa mtoto niligrow tu vizuri, nikafika mahali nikaenda mahali kunaitwa Embu kwa maanti zangu, nikakaa huko. Mahali nikatafutiwa kazi na mama mwingine rafiki yangu, mahali kunaitwa Kiambu. Nikafanya kazi ya house girl. Nikatoka hapo nikakuja nikaenda mahali kunaitwa South Sea. Huko ndiko nilienda nikapata baba ya watoto wangu. Mmepatana aje? Baba ya watoto wangu kwa ile boma yenye nilikuwa nimeajiriwa kazi, kulikuwa na shosho mzee na tulikuwa ni kama tunaangalia hadi huyo shosho mzee hapo South Sea. Na nikakuwa tu kasichana kazuri, masi nilikuwa kasichana kazuri sana. Na kwa hiyo boma kulikuwa na kasichana kalikuwa kanapelekwa shule asubuhi na jioni na kakujia. Sasa ni mtu mkubwa, so mimi nilikuwa na time ya kutoka nje. Ndio lazima nipeleke mtoto shule na jioni ni muende. Sasa hapo ndio nilikutana na huyu kijana, akaniambia ananipenda na mimi nikampenda. Mkapendana. Tukapendana na kijana mwenyewe alikuwa anajiita Kalisi. Kalisi kwetu Kikuyu ni Karaoke. So mimi bado nijue nilikuwa sikumalizia masomo vizuri nyumbani na bado nilikuwa msichana mdogo. Sikuwahi jua hapa makabila zingine, Jarus, Kalenjins, Waluya sikuwahi jua. Mimi nilikuwa najua kuna Wakikuyu, Wakamba na Wameru. Hivyo tu. Na hata nikiwa mahali nilikuwa singedhania kama naweza patana na watu kama hao. So nadhani mimi niko tu, si unajua sasa Nairobi ni kama yetu watu wa mlima. Na nikampenda sana na kuna mavijana pia walikuwa namuita jina ingine, walikuwa namuita Mwana. Tukakuja tukapendana na tukafika mahali tukaoana. Hiyo sasa tulikuwa tumependana, hiyo vile tulikuwa tunaendelea, kuna time tulikuwa tumekosana na tukakuja tukarudiana tu na tukaendelea vizuri. Masi ukumbuke huyu kijana ananipenda sana, juu alinibaia mpaka simu. Na ukumbuke hiyo wakati simu, ukikuta mtu na simu, alikuwa mtu wa maana sana. Nyumbani kwetu simu ilikuwa ngapi? Moja. Kwa daktari fulani hapo. So nilikuwa na time upigie daktari akuitie wazazi muongee. Si unaona simu hazikuwa. Huyu kijana akakuwa mzuri kwangu, akanibaia simu ilikuwa inaitwa Sony Ericsson. Sitawahi sahau. Na nilifurahia sana. To date ananipeleka to date twa nguvu. Sasa unajua mimi ni kasichana ka kienyeji. So na baiwa tipo na kuku. Nilikuwa nafurahia sana na soda. Nilikuwa nafurahia sana. So ikafika mahali huyu kijana tukaoana. Ukumbuke tumeoana kama sijui ni mkabila gani. Anaitwa Kalisi. Anaitwa Kalisi. Mimi nilikuwa namjua kama Kalisi.
amenioa na akasema, so hiyo kuoana yetu ilikuwa funny juu nilikuwa nimeenda church. Tumekutana na yeye juu alikuwa taxi driver, amenibeba kwa gari yake, tumeenda hivyo venye anabeba watu, ikafika usiku. Nikajikuta kwake. Sasa nikamwambia saa nitarudi aje. Akaniambia hapana, hutarudi, wewe ni mama ya watoto wangu. So nikabidi nipigie bosi yangu simu, nikamwambia sitarudi job. Yeah. Na hivyo ndio uliolewa? Yeah, hivyo ndivyo mimi niliolewa. Saa kuolewa sasa, tukafika mahali huyu kijana akasema atanimpeleka kwa wazazi wake. Kwa wazazi wake kulikuwa hapa Starehe. So mimi Sunday moja tukaenda na yeye, akaniintroduce kwa wazazi wake, na mama yake alinipenda sana na watu wao, walinifurahia sana. Nikachinjiwa kuku, nikakula, na kijana akaniambia mimi nilale huko. Nilale kwa Mother in Law, na nikakubali juu nampenda. Sasa wakati huyu kijana alirudi kwake kwa nyumba, alikuta juu alikuwa anakaa nyumba mbili wa taxi driver, akakuta ule kijana amechukua kila kitu, amemwachia nguo. Sasa ukumbuke sasa amerudi zero. Hana chochote. Akakuja akanielezea kwa mam, na mama akaonelea atupe nyumba. Si tukapewa nyumba na Mother in Law kwa hiyo hao yake ilikuwa mlango ya mbele na nyuma. So tukapewa mlango ya ilikuwa ya mbele ya nyuma, tukapewa karumu kwa moja, tukaange huko. Masi ukumbuke mimi hata mattress nilifanya kupewa na Mother in Law. Na tulipewa kama mattress kalikuwa hapo kamzee sana. Na tukaanzia sasa kulala hapo kwa Mother. Sasa unajua ukiwa kwa Mother in Law kuna mambo zingine mkalishane na yeye uonangi zikienda vizuri. Nilikuwa nakula chakula ya Mother in Law. So ikafika mahali nikaambia huyu mume wangu, na si unipe pesa ninunue kastove, tusufuria, na akanipea pesa. Kaenda hapo Kikomba nikanunua tusufuria, na nikakuja na nikaanzia kujipikia. Ujue ukijipikia tena ni maneno ingine. Si unajua ako na watoto. Na we unapika tu chakula tudogo. Nikaona hii haileti shangwe. Nikaongea na bwanangu akaniambia atutahama. Tulikuja akatafuta pesa tukahamia mahali kunaitwa Shauri Moyo. Nilihamia nyumba ya 800. 800 hii nyumba ujue hatuna kitu yoyote, tuko na stove na tuko na tuvikombe hivyo, tuvitu kidogo. Nakumbuka nilikuwa na mtungi ya color blue. Na mattress yetu ni nusu, usisahau. Na tukaendelea hivyo, tunalalia hiyo mattress. Na ninakumbuka siku moja nimelala hivyo, hizo nyumba zilikuwa za agent na zilikuwa za mabati. Huyu agent amekuja, mimi sijafunga mlango. Najua nyumba ya mabati huwezi funga mlango kukiwa na jua. So amekuja na akaingia. Ujue mimi nimelala pale chini na muona tu vizuri vile anaingia. Nikakuja nikaambia bwanangu, mtu fulani aliingia hivyo lakini alikuwa naomba maji. So tukaendelea hivyo, bwanangu akakuja. Sasa ameanza kupata tu pesa na tumeanza kujijenga. Masi ukumbuke mimi ukiniona huku nje na bwanangu, huwezi jua kama sisi ndio tunaishi nyumba kama hiyo. Yenye haina chochote, ndio tunaanzia maisha. Tunang'ala kabisa. So akakuja tukanunua kitanda. Nakumbukanga hiyo kitanda tulinunua siku ya Sunday. Nilifurahia. Na ukumbuke nishakuwa mjamzito. Niko na mimba. Mkitoka kwa Mother in Law? Vile tulitoka kwa Mother in Law sikuwa na mimba. Hii nyumba tu ya Shauri Moyo, saa nishakuwa mpaka na mimba. So hata nimenunuliwa mpaka kitanda. Masi nilifurahia mpaka nilirukaruka kwa kitanda. So tumeanzia life vizuri, tukaanza kujijenga, tukaanza kununua vitu. Hata imefika mahali tumenunua viti za skeleton, tumetoa hizo, tumenunua hizi viti zenye zinakuanga tu na cushion na mbao. Zinaitangwa skeleton. Tumetoa hizo viti, tukanunua viti za nguvu. Hapo sasa nishazaa katoto, nikazaa mama yake na wakafurahia sana. Kidogo? Yeah. Ukiolewa na huyu kijana ulijua ni mtu wa kwenu? Jua anaitwa Karisi. Nilikuwa najua ni Mkikuyu amenioa. Utajulia wapi si Mkikuyu? Nilikuja kujua after nimeshika mimba. Sasa hapo ndio nilikuja nikaanza kusikia. Pia nilikuwa nasikia lugha zenye wanaongea. Mama mwingine akaniambia hawa wanakuanga Waluya. Nikiwa tu pale kwa Mother, nilianza tu kujua kumbe kuna kuanga na Waluya na Wajaruo. Juu nasikia wanasema unakuanga kwa ule mama Mluya. So nikajua. Na sasa mimi singeacha bwanangu juu nampenda.
Na kuna time yenye nilipigia mamangu simu nikamwambia, "Ngai mam, niliolewa na Mluya." Na akaniambia hakuna shida, na tukakaa na tukaenda, na mamangu akamfurahia sana. By the way anapendwa kwetu sana. Na tukaendelea tu vizuri, na nikakuja nikazaa mama yake, na tukafanya hizo mila za Kiluya. Alinyolewa, na venye mtu ananuanga makasi kuku, mimi mtoto wangu alifanyiwa hizo mila za kunyolewa na shushu. So huyu kijana tumefika sasa, ujue sasa Mungu ametubariki kabisa. Na masi mimi nilikuwa mtu wa maombi sana, juu nilikuwa natokanga Shauri Moyo Mguu, nikiwa mjamzito naenda Neno Evangelist Center kuomba. So hata venye Mungu anatuinua, nilikuwa naona tulikuwa tunainuliwa through maombi. Juu hata huyu bwanangu mwenyewe alikuwa mtu wa maombi sana. Na pia nilimpenda juu ya hiyo mtu wa kuomba nini. Hakuna pahali tulikuwa tukienda mahali kama safari, lazima tushikane mikono tuombe. Tukilala, tukikula, yani alikuwa mtu mwenye anajua Mungu kabisa. Na hiyo kitu ndio ilikuwa inanifurahisha sana. So sasa tumefika mahali nishazaa, tumekuja tukahamia mahali kunaitwa Kariobangi South. Kakuja nikahamia nyumba ya almost 4,000. Una imagine umetoka nyumba ya 800 umeenda 4,000. Wewe uko mbele hizo wakati. Na tukaenda tukakaa tu vizuri. Lakini ukumbuke huyu bwanangu alikuwa na tumambo twenye alikuwa ananifanyia twenye si tuzuri. Alikuwa na tuskando twa wasichana. Bwanangu ulikuwa unamuona na huyu msichana hivyo, yani kwa simu yake. Mimi nilikuwa ule wa simu, kushika simu zake, naenda naona wana date, wanafanya na wasichana. So kazi yangu ilikuwa ya kuinda bwanangu kwa simu. Unakuta wamechatiana vibaya na msichana. Yani nilikuwa naudhika sana masi. Na nilikuwa nalia sana mpaka namuomba, utaacha hii tabia ya wasichana lini. Na wakati nilikuwa tunakosana na yeye niende nyumbani, sisi sikuwahi enda nyumbani ati juu ananinyima chakula wala nini, hapana. Nilikuwa tunaenda nyumbani kwetu juu ya wasichana. Juu my husband angechukua simu yangu, akute tumependana na wewe masi, achukue namba yako. Na aanze kukutongoza. Alikuwa hivyo. Na nimeuliza wasichana wengi sana. Yani tumekesi na wasichana. Hata wengine wananipigia simu wananiuliza, "Hello, wewe ndio Mama Joy?" Nawaambia, "Mimi leo nataka kukuambia tabia za bwana yako." Nilishindanga hivyo. Na ninaudhika sana. Na naenda nyumbani nikilia. Kwanza kuna skando moja alinifanyia sitawahi sahau. Amekuja amechukua namba ya msichana mwingine alikuwa ananifunza salon. Ameanza kuchat na yeye na wamepeana date. Huyu msichana na yeye mimi ni mtu wa kuongea. Nimeenda kwa saloni yake ananiambia, Mama Joy, kuna kimzee hapa kinashinda kikinisumbua. Na mimi niko tu zile zangu, leta nikutusie. Niacha nikitusi. Kwenda kuangalia nikakuta ni namba ya bwanangu. Nikamwambia huyu ni bwanangu. So tumepangana na mavijana wengine walikuwa hapo. Msichana akatwambia amepewa date siku ya Friday, waende wakutane mahali kunaitwa Nairobi West. Sasa hao mavijana wakaniambia watanipeleka mpaka Nairobi West mahali watakuwa kwa hoteli. So mimi niende nijiseti, nione bwanangu na ule msichana, ndio bwanangu ahaibike. Na tulikuwa tumepanga vizuri sana. So bwanangu amekuja kama kawaida, juu ni mtu anaweza familia yake, hakuna kitu yenye unakosa kwa nyumba masi. Mimi hata nilikuwa bwanangu pesa anipimii, unakuta hata na shukwa Kariobangi Market hii North. Na shukwa mpaka napigwa picha. Napigwa mpaka picha juu nikiwekwa hii style inaingiana. So kafika mahali huyu msichana, hiyo siku tulikuwa tuende date Friday, tuende sasa tukawakute na ule wenye wanakutana na bwanangu. Ikafika sasa usiku bwanangu akaingia. Kuingia ameingia tu kama kawaida. Nikakimbia nyumba ya wale vijana. Nikaambia ule demu, hebu pigia bwanangu simu nione vile ataliact kwa nyumba. Akampigia simu. Bwanangu akasema ni kama hakuna network. Akatoka akaenda juu ya ghorofa anaenda kutafuta network. Na mimi wakati anaenda kutafuta network nakimbia kwa wale majamaa. Anaweka simu volume, nasikia bwanangu akimuita majina mzuri na anamwambia good night. Nakimbia kwangu. Bwanangu ananikuta nimekaa hapo. Masi nilikuwa nachoka.
tukaenda tukalala vizuri. Nakumbuka alikuwa na simu ilikuwa inaitwa Blackberry. Ilikuwa na kakitu hizo wakati ilikuwa na kakitu kalikuwa kama ka toothpick. So ulikuwa natumia hako kanini. So bwanangu alikuwa anajua sijui kutumia hiyo simu. Amelala hivyo kwenda nikachukua simu nikascroll. Nimekuta bwanangu ameandikiwa na msichana mwingine anamshukuru kwa vile alimfanyia. Yani alilala na yeye vizuri. Masi nakwambia sasa hiyo tumelala na bwanangu. Nilistukia nimeslap bwanangu makofi. Nilimpiga makofi nikamwambia amuka. Akaamuka. Akaniuliza ni nini, na mimi sasa hapo nikatoka na nikaenda kwa mama mwingine nikalala huko. The following day nikaenda nyumbani akuje tukesi. Mimi nimejipanga na nimemwatia mpaka mtoto naenda kukesi. Kufika tu hapa, kufika Thika, nayo ile gari yenye niliingia, unajua saa mimi nimelala nikilia. Mimi nilikuwa nalia sana. Kufika Thika nikaona wacha nifungulie simu niambie bwanangu nimechoka. Nikamwambia mimi nimechoka, nimeenda home. Do you know Masi bwanangu alinifuata na gari. Alinifuata na gari mpaka kwetu. Wakati niko kwa barabara, mimi naambia mtu wa pikipiki wa baiskeli, hiyo time tulikuwa tunabebwa na baiskeli. Kaambia mtu wa baiskeli kuna gari naona nyuma inakuja speed, weka hiyo tukae kando ili gari ipite. Kuenda kukaa hivyo tunaona ni bwanangu ako hapo mbele na gari. Akatoka kwa gari akanipigia magoti akaniambia sweetie na kuomba msamaha nisamee. Na mimi bwanangu hakuwa iniita jina yangu hata jina ya watoto wake. 10 years in marriage. Hakuna siku yenye ashainiita jina yangu. Tukaenda tukaongea, akanibembeleza, tukaenda nyumbani home na akaniambia tukienda home usiambie. Sasa unajua tuko karibu na nyumbani kabisa. Akaniambia tukienda home usiambie wazazi kama tumekosana. Mwambie tumetoka ya Meru na walikuwa na msee mwingine walikuwa na yeye lakini alimtoa tu hapo town ya kwetu. So wamekuja huyu mzee akaniongelesha. Nililia sana kwa barabara kama nimekataa kuingia kwa gari. Huyo mzee akaniambia wewe ni kijana ya rafiki yangu, ya mzee babako ni rafiki yangu, ni Titu. Nikaingia kwa gari. So kufika home wanataka nijifanye tumetoka ya Meru. So mimi nilishika mamangu, mimi hakuna kitu yenye mimi nafichanga mamangu. Nikamwambia mamangu, madhe, mimi nilikuwa tumekosana ndio maana nimekuja. Father wakaita wazee tukakuja tukaanza kukesi. Hakuna kitu yenye tushaienda kwetu kukesi, ni mambo tu ya wasichana peke yake. Sijaienda ati nimechapwa. Hata kama amenichapa utakuta hiyo kuchapwa ni juu ya msichana fulani. So ikafika mahali nimekuja nikashika mimba ya second born venye nilishika mimba. Huyu bwanangu saa unajua ni taxi driver, akakuja akashikana na msichana. Huyo msichana alikuwa girlfriend ya governor fulani huku Nairobi. Na walikuwa wanapendana sana. Na walikuwa wanapendana juu alikuwa anampea job. Saa unakuta ameweka gari yake kando anaenda mpaka na za huyu msichana. Huyu msichana amemuintroduce vizuri, anajua watu wa huyu msichana, hata brother ya huyu msichana anakuja mpaka kwangu. Yani wako friend kabisa. So mimi niko tu zile si ni rafiki tu. Mimi nimembeba mimba akaniambia ile siku yenye nitazaa msichana nitamuita nani? Huyu girlfriend ya governor. Nikamuuliza mtu kwani anazaanga rafiki yake? Akaniambia nitazaa rafiki yangu mimi. So mimi nilidhani ni jokes. Na unajua sasa si tumejiweza kidogo. So tukaenda na tumehama mpaka tumehama ile nyumba ya 4K. Tumeenda nyumba ingine sasa kubwa. Na ndio nilienda nikajifungua msichana, katoto kasichana. Vile nilijifungua tukakaita tu ile jina ya ule msichana. Huyo girlfriend ya governor. Girlfriend ya governor. But nilikuwa nimekataa. Nilikuwa nimekataa kabisa kumuita girlfriend ya governor. Juu hata kitambu ya mtoto wangu ya clinic, hiyo jina yenye nilimuita, tulienda mpaka kwa clinic ikatolewa hiyo jina. Tukaweka jina hii yenye anataka. Ulikuwa ushamname? Nilikuwa nishamname. Akakuja akabadilisha. Akabadilisha. Tulienda mpaka clinic hapa Bahati. Akatoa hiyo jina, ikarabiwa, ikawekwa hii ya msichana wa governor. Na ni kama pia alikuwa anataka kumuita majina zote za huyu msichana. Mimi nikakataa, nikamwambia hapana, huwezi muita majina zote. Juu mimi nafaa kuzaa mama yangu. Kikuyu sisi lazima tuzae mama yetu next kama ulikuwa na msichana.
So akakubali, but yeye amezaa nani? Rafiki yake. Sasa ukumbuke Masi, sasa nyumba yangu hakuna kitu yenye itakuwa inaongelelewa after huyu mtoto kuzaliwa. Mtoto akapendwa kabisa, amependwa mpaka kuliko huyu first born mama yake. Mpaka unaona kuna unaangalia kama mama unaona hata kama aka ni katoto kanapendwa kuliko huyu. Alafu unakuta sasa utasikia tunaenda na huyu girlfriend ya governor mahali fulani, sasa hiyo jina atakutajia na ndio bado iko huku kwake. Masi sasa uko zile za hii jina, kwani hii jina ni nini? So kama mama uko na stress. Wewe haukushuku kama kuna kitu inaendelea? Sikuwahi shuku juu huyu kwanza hiyo wakati yenye alikuwa na huyu msichana wa gavana unaletewa kila kitu. So ako na pesa huyu. Ako na pesa. Na hiyo kampuni yenye huyu msichana wa gavana alikuwa anafanya, hizo vitu za hiyo kampuni zilikuwa kwangu. Zilikuwa zinani provide. Lakini mi sometimes naenda kufikiria, lakini unajua wamama wengine ukiletewa zawadi na bwana yako uko tu sawa. But siku moja nikakaa nikaona hapana. Hii ni kama haiko sawa. Na ukumbuke bado ako tu na huyo girlfriend ya gavana, bado namuona na wasichana wengine. Juu nitakuta simu anachat na msichana na mimi niendelee kuchat na msichana. So ikafika sasa mahali nikaanza kuambia Mungu, mimi Mungu, kama hii upendo ya huyu msichana na bwanangu haikuangi nini, mimi naomba waachane. Na imagine Mungu alijibu maombi yangu. Juu mimi nilikuwa nasinyika hiyo tu jina ndio ilikuwa inanisinya kila wakati. Na utakuta bwanako amelala siku 4 nje na atakutajia huyo dem. Tuko Mozambique, sijui tunaenda wapi, vitu kama sijui hivyo. Hata sikuwa yani walikuwa tu kila wakati unasikia tu anamtaja, hata maybe angeenda shughuli zingine juu ameniwini na huyu msichana. So wewe utakubali tu, na sometimes anakuambia hivyo na anakutumia kitu kama pesa, si unaona utaridhika. Na sikuwahi kosa chakula kwangu, sijai lala njaa na nisidanganye. Na sijai kosa pesa ya salon wala nini. Ni mzee alikuwa mzuri kwangu sana tangu anioe. Na ikafika sasa mahali wakakuja wakaachana, na waliachana juu msichana kuna gari yake rafo iliimbiwa. So kukasemekana pia huyu alikuwa ndani kwa hiyo maneno ya hiyo gari kuimbiwa, lakini nadhani hakuwa ndani. Na akaniuliza tunaweza fanya nini? Huyu brother ya huyu msichana wa gavana ndiye alinipigia simu akanielezea. But kunielezea kwake ananionyesha bwanangu zile vitu mbaya zenye anafanyanga. Do you know kuna msichana alinipigia simu akaniambia wamepanga harusi na bwana yangu na wameenda mpaka kwa church. Msichana wa gavana ama msichana? Hapana, msichana mwingine, na bado huyu msichana ni kama alikuwa na pesa. Amenipigia simu akaniambia bwana yako tulikuwa tumepanga mpaka kufanya wedding na yeye. Niko tu zile za unajua bwana ametulia kwa nyumba haendagi job, sasa ndio vitu mbaya unaambiwa na watu. So na mimi kama mama nikaona hizi vitu zenye mnaniambia mungeniambia wakati yenye hakuwa amefanya nini. Unaona? Ni kama wanamuongelelea vibaya juu wamemuona na makosa. Nikamwambia mungekuwa wazuri mungeniambia hii maneno wakati yenye mlikuwa mnafanya, lakini kwa wakati hakuna kitu yenye mnaweza nisaidia. So bwanangu akaniuliza what is next, tukaenda tukaandikisha statement. Nikamwambia hii sasa ni police case, uandikishe statement juu kitu yoyote yenye itakuhapenikia waambiwe ni wajulikane ni watu. Tukaenda tukaandikisha, tukapewa ubi na akakaa nayo na akarudi job na akaendelea vizuri na kazi zake. Sasa hapo tu hizo harakati nimekuja nikaingia kwa station fulani. Nilikuwa niko na radio. So mimi napenda radio sana. Nikaingia kwa programu ya chati fulani hapo walikuwa naongea mahubiri, tunasikiza na bwanangu mahubiri kila wakati hivyo. Na nikaona hii station ni mzuri juu kuna time yenye wataleta manda hizi za mambo ya ndoa, mimi nachangia ndoa na wanafurahia sana, na unakuta ile kitu yenye nilichangia wataipiga kwa wiki. Unaona sasa ukiona kitu yenye imetolewa kwa radio inapigwa, uliongea point. Na nikaona hii radio ni mzuri. Hiyo radio station iko mpaka na church. So nikaona niendange church huko. Masi hata ungenisikia patanisho kwa Gidina Ghost. Nikipiga mijandara huko, nilikuwa najiita Mama Joy wa South Africa. Na nikakuwa tu mama mzuri, wale watu wa church
Nikaendelea hivyo na nikaingia kwa radio station naongea mambo ya ndoa. Ukaanza kuhost? Nikaanzia tulikuwa na mareverend fulani, tunaenda sasa tunaongea mambo kuhusu ndoa hivyo. Hivyo na tunafurahisha watu. Nikafika mahali nikaingia kwa TV na tukaanza kuongea tu, tunaongea tu mambo ya ndoa na msichana mwingine hivyo, na tumeanza kuita hata wamama kadhaa, tunakaa wamama 3 kama hapa, tunaanza kuongea mambo kuhusu na ndoa. Lakini ukumbuke mimi naongea mambo ya ndoa na ndoa yangu inanishinda. Niko tu na uchungu ya ndoa. Juu hata hapa tu mambo kwa kanisa utapata bwanangu ameanza kunini na wasichana wachache. Kwa kanisa ndani? Utakuta hata utasikia wamependana na msichana, yani tutambia tu uto alikuwa natu. But wewe unashughulika tu na mambo zako hivyo radio. Na hii station bwanangu pia alikuwa ananipeleka kwa hiyo station every Monday. Nilikuwa naingia every Monday. Na ni station ilikuwa poa juu nilijua mpaka Tanzania. Tulikuwa tunaenda mpaka Tanzania Rombo, hata kuna time nilileta watu wa Tanzania kwetu. Na tukakuwa na mkesha na walikuwa watu wazuri sana mpaka waleo wananikumbukanga. Saa ujue sasa imefika mahali natoka kwa ile huko Kariobangi na hamia side nyingine. Saa nikaenda kutafuta nyumba siku moja. Na unajua bwanangu ni mzuri kabisa juu church anaenda, pia yeye anaenda church. Alikuwa anaenda first service. Na ataenda first service by saa 2 akuje. Akuje tumejitayarisha saa 3, akuje atubebe atupeleke kwa church. Mimi sikuwa ienda na matatu kwa nini kwa church. Na jioni atatukujia na watoto. Na akikuta watoto kama sijaosha, akikuja hii asubuhi utakuta hata amewaosha. So alikuwa bwana mzuri 100%. Na alikuwa ananifanyia mambo mazuri. Sasa watoto si washaingia shule wote wawili, wanasomea tu huku Kariobangi. Na nikaenda nikapeleka watoto shule na kumbukanga vizuri sana, nikaenda kutafuta nyumba. Nikienda kutafuta nyumba nikakutana na msichana. Huyo msichana alikuwa Mkamba. Akaniambia, nikamwambia mama sasa hapo uko unaweza nionea hao huku. Akaniambia kuna hao iko pahali fulani, wacha niende nikuonyeshe. Sasa mtoto akaenda shule na si na huyu mama tukaenda, akanionyesha kwake, mama mwenyewe alinionyesha kwake. Tukaenda kwa ile nyumba yenye alikuwa ananionyesha, tukakuta sijui imefungwa, tukaenda ingine. Alikuwa tu mama mwenyewe ananionyesha tu upendo, ananisaidia kutafuta nyumba. Na akaniambia fanya hivi, kuna nyumba iko mahali fulani, kuja jioni tutafanya nini, najua hiyo nyumba itakuwa sawa. Na jioni ikafika na mimi nikaenda. Si nilionyeshwa na ule dem kwake, nikaenda kwa huyo msichana nikamwambia nimefika. Tukatoka na yeye hivyo. Hizo harakati tuko na huyo msichana, bwanangu akanipigia simu, sasa sweetie poa. Huko nikamwambia niko na huku nyuma ya Buru. Akaniambia wacha nikuje nimetoka ya Doni. Bwanangu akafika, tukaanza kuongea mambo ya nyumba, saa tuko 3. So bwanangu na huyu msichana waka exchange namba. Hata mimi ndio niliona wa exchange. Juu bwanangu ako na gari, nyumba ikipatikana yeye ndiye mraisi na mimi niko na watoto huko chini. So mimi nilipeana ndoa yangu hivyo, nilipeana hivyo ndoa yangu. Kwa huyo msichana? Nilimpea ndoa hivyo. Hadi wa leo. Juu huyu msichana saa tumekuja tukahamia tu huko, but hatukuhama na jina huyu msichana kwa ile nyumba. Hapana, tulihama na mimi ndio nilitafuta hauna bwanangu tukapata, na msichana hakujua, mimi nikijiambia hakujua tumehamia huko. But kutoka tuhamie kwa hiyo estate, bwanangu akakuwa ako rudeness na ndoa yangu ikaanza kuchange. Na ndoa yangu imeanza kuchange. Na mimi hapo nimekuja nikapata job kwa shule fulani hapo. Na niko tu nyumba nje. Huyu teacher wa hiyo shule akaniambia ingia ndani ya shule ufanye nini? Ufanye kazi ukiwa karibu. Nikaingia kwa hiyo shule, na hiyo shule bado watoto wangu walikuwa nasomea huko ndani. Nimekaa tu vizuri nafanya kazi, lakini unaona bwanangu hakuji kwa nyumba. Na mambo imebadilika. Kama ni mambo ya food ni kama ameanza kulemewa. Na mambo zingine mbaya sana zenye unakuta mpaka socks zenye ulifua kitambo, yani socks zenye alivaa kitambo zimekuja tu, mambo twingine. Lakini unajaribu kunini juu uko busy kule kwa shule, wewe ushikanishi. Unajua mama akiwa busy sana, lakini mimi nilikuwa na shuku kuna kitu inaendelea. Na ninakumbuka Christmas moja bwanangu akakosa siku 3 kwa nyumba.
na nikamngojea sana. Sa unajua sisi wa mama, bwana akikaa nje ile siku yenye anarudi unakuanga na hamu ya bwana uko tu nini. Nikampigia simu nikamwambia sweetie, sasa poa. Nikamwambia Christmas iko karibu, niaje mambo ya nguo. Akanitumia pesa za nguo na nikaenda nikanunua nguo. Ukumbuke sasa simuonangi. Na akaniambia nishuke nywele na nikabaia watoto nguo. Hiyo usiku akaniambia atakuja. Alikuja. Vile alikuja, sasa tuko tu kwa ile shule bado ndani. Vile alikuja, mimi sasa niko tu zile hamu zenye nimepika chakula tamu, bwanangu amefika, umshughulikie. Sasa wewe unafurahia tu bwana amekuja. Kumbe na yeye bwana ako na mawazo ingine, yeye amekuja aoge aende zake. Na amekaa siku ngapi? 3 kama hayuko kwa nyumba. So nikaona ameanza kujitayarisha, akakula akaoga. Nikamuza kwani unaenda wapi? Akaniambia hapana, nimeitwa na akina fulani. Nao pia wenye alikuwa anamuita ni mabeste zake na wajua. Nikamwambia Nkai, na sasa umeitwa na ulikuwa tu na umekaa siku 3 na huko nje, na si at least ungekaa na mimi. Akaniambia hapana, wacha niende. So mimi ni kama nimekubali aende. Hapo harakati stima ikapotea. So sikuwa nimempea jacket. Ile simu yake nikaenda nayo kwa bedroom, niache torch nimchukulie jacket. Nikaona message zimeingia. Nikaanza kusoma message. Ni msichana anamuita. Kumbe ule msichana ule bado ndiye anamuita. Ule tu wa nyumba wanakuanga pamoja, lakini mimi sijui na sina namba ya huyo msichana, lakini naonanga kwangu kulichange. So nikaona nikaona msichana anambia kiharakisha sijui nini, venye wasichana wanaongeanga tu mambo tutamu. Basi mimi nimewaka moto. Nilienda nikaambia bwanangu, nikafunga mlango zote, konji zote. Nikamwambia hakuna pahali unaenda. Hakuna pahali unaenda. Akaniambia kwa nini? Nikamuonyesha simu. Nikamwambia ona unaitwa na msichana. Akaniambia hapana sijui nini. Bwanangu tukagombana hivyo. Alinichapa. Hiyo ndio kichapo yenye nilichapwa vizuri. Juu nilikuwa na nguo yenye nilinunua isiri na nywele. Sasa unajua nilikuwa namuonyesha. Vile tu nilikuwa namuonyesha nikakaa na nguo. Nilichapa mpaka damu ikamwagika. Na nilitoka kwa nyumba mbio, nikakimbia mbio kwa mama mwingine, na ilikuwa tu mahali ni mbali, juu nitaenda nivuke rami niende hivyo. Nikaenda kwa mama beste yangu. Kufika nikakuta hajafunga mlango, nikaingia na mlango. Alistukia niko hapo kwa kiti kama damu inamwagika hivi. Na bwanangu amekimbia mbio, amekimbizana na mimi. Kufika tu zile za kuniambia sorry sijui nini na tumerudiana. But ujue ni yule msichana anafanya hii mambo yote, lakini mimi sijui. Na huyu bwanangu alikuwa mzuri Juma. Sisi nikikosana na bwanangu hangeenda pahali. Hapana, lazima tukue kimoja ndio atoke. Alikuwa ananiambia mimi siwezi toka kwa nyumba kama umekasirika. Na hiyo ilikuwa rulu ya nyumba yake. Sasa wakati nilikuja kujua bwanangu sasa ameenda kabisa, ilikuwa Kenyatta Day. Nakumbuka ilikuwa siku ya Kenyatta Day. Sasa ndio tuamkie Kenyatta Day, watoto hawako shule. Nikaona bwanangu akanipigia simu. Na ukumbuke mimi sijaiona bwanangu akiwa mlevi. Ilikuwa hiyo siku ya kwanza nimemsikia kwa club na amelewa. Akanipigia simu, sweetie, nataka pesa yenye iko kwa hiyo nyumba. Nikamwambia saa hii usiku. Siezi nini. Akaanza sasa, unajua mlevi akilewa, maybe hakuwa na pesa enough, yeye anakumbuka pesa zenye ziko kwa nyumba. So akanipigia simu sikushughulika. Asubuhi kuamkia tunaota jua na watoto hapo, akafika akaingia kwa nyumba kuchukua pesa. Nikamuuliza, sawa, akaniatia mpaka pesa ya fundi na akatoka akaenda. Hiyo nyumba yangu ilikuwa mbali na gate ya shule. Juu sasa naishi kwa shule kabisa. So mimi niko hapo, mtoto wangu akaniambia, "Mama, mimi nasikia dadi akilia." Nikamwambia hapana. Dadi ashaenda job. Sasa unajua mimi najua ashakuja na akaenda. Kumbe mtoto wangu kweli anasikia dadi yake anachapwa, analia. Nikatoka nje ya gate. Kutoka nje ya gate nilikuta watu wamejaa. Nikakuta mavijana wako hapo, wakaniuliza, nikasikia. Hii time baba watoto wako amerudi kwa nyumba, ndio watoto namsikia akililia kwa nyumba ama analilia? Analilia nje ya gate. Alikuja akaingia na akatoka. Alikuja akaingia na akatoka. Sasa ile kutoka, mavijana nasikia wakiulizana, "Kai, mbona venye anakuanga na bibi mrembo? Kwani wanaume wanatakanga nini?"
Nikajiuliza nani anaambiwa si kushughulika, lakini watu wamejaa hivi. Kaenda hapo kwa mama mwingine nikamzai, kwani ni nini kunaendelea huku? Akaniambia bwana yako alikuwa amekuja na dem fulani, naye huyo mama alikuwa amefuatwa nyuma na bwana yake. Bwana yako amekuja, alikuwa na dem. Walilala na ule dem kwa club nikifikiri. So asubuhi ndio wanakujia pesa. Ne huyu msichana ni kama alikuwa ameolewa bado. So bwana yake amemfuata nyuma akachapa bwana yangu kwa gate. Nikamuuliza ati nikaona huyu ni kama ananidanganya. Mnakwambia masi kama nimekaa tu hapo kwa rami. Ndio huyo bwanangu akapita na ule dem. Wako kwa gari sasa. Wako kwa gari sasa. Wakanipita hapo. Nikaangalia tu vizuri nikajua ule ni msichana. Ukumbuke ile usiku alikuwa ananipigia na namba ngapi? 2 yake na ya huyu mama. So mi hapo nikaanza zile niko vibaya kabisa. Nikasema sasa kitu yenye nitafanya nitaenda kwa huyo mama juu nakumbukanga ni wapi, niangalie hii namba na hii kama zinafanana. Nikaenda nikaita msichana mwingine nikamwambia kuja unipeleke kwa mama fulani hapo, hata niharibia ndoa nikiona. Tukaenda. Na unajua sasa huyu msichana ni mtu wa mapombe, so hakuna kitu yenye ataonyesha bwanako. Ni pesa yenye akitafuta wapige masherehe hivyo tu. Nikaenda nikakuta msichana wa kasi, nikamwambia sasa hapo, nikamuuliza mama ya huku wako, akaniambia hapana. Nikamwambia nisaidie namba yake, nikamdanganya na uzanga vitambaa za viti. Akanipea namba kwenda kuangalisha ni the same namba. Sasa nilikuwa ni kama mimi ni mnyama. Nimeenda kwa mama jirani tu hapo, jirani ya huyo mama. Sasa huyo mama ni kama mamangu, akaniambia ni bwana mwenye anakaa hivi na hivi. Kama ni huyo msichana hata alifukuza bwanake juu ya huyu nani? Ya huyo bwana yako, kama huyo ndio bwanako. Masi nakwambia nilikuwa nasikia sasa niue mtu. Nikiangalia kwenye tumetoana na bwana yangu, sahi mahali amefika tuko sawa, ati ndio sasa nilikuwa naona hakuna msichana mwenye anaweza ninyang'anya bwanangu nikiona kwa macho. Yeye akufe ama mimi nikufe. So nikakuwa sasa na ile bitterness kabisa ya kifo. Nimeenda nikatoka kwa huyo mama, nikaenda pahali nikakaa. Mpaka ule msichana alikuwa ananikalisha. Nakumbuka huyu msichana mwenye nilikuwa nimemuita nipeleke, alikuwa nikienda pahali nashindwa na kutembea, nakaa chini ananisimamia hapo mpaka nipate nguvu. Tukaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba yangu hakuna kitu yenye nilifanya, hata sikumbuki watoto walikula nini. Mimi niko tu hivyo. Nashindwa usiku itafika lini. Juu naona lazima niende kwa ule mama nikamwambie ananikosea. Nakumbuka nilimpigia simu nikamwambia habari yako? Mzuri. Nikamsa wewe ni nani? Akanidanganya, kwa sasa yeye ananidanganya. Na mimi nimemuona vizuri na nimejua huyu msichana ni mwenye alikuwa ananitafutia nyumba. Akanidanganya, bwana yako amegonga gari yangu Thika Road na mimi nakaa Zimmerman, anafaa kunilipa gari. Nikamuuliza pesa ngapi? Akaniambia 5,000. Sasa unaona huyu mama ananidanganya, ananiongeza mauchungu. So mimi nimejihami kwa nyumba, nikasema leo ni leo. Usiku ikafika. Nikajihami vizuri, nikachukua kisu. Nilisema sasa nitaenda na kisu. Kwenda kuchukua kisu, roho ingine yangu ikaniambia pana, usibebe kisu. Nikachukua jaketi ya bwanangu nikavaa, na yeye akakuwa ameingia kuwekelea simu hapo kwa meza. Nikachukua simu yake nikaweka kwa mfuko. Nikatoka nikaenda. Niko peke yangu, si kuenda na mtu sasa jioni. Nimeenda na unaenda tu kwa watu wenye hujui hata hiyo area kama huyu msichana anaweza kuwa na watu wao. Nimeenda nikakuta Masai, nikamwambia Masai nisaidie na nyaunyo. Akaniambia sasa hii nyaunyo lazima ukoboe. Nikamusa pesa ngapi? Akaniambia so moja. Nikampea so. Sasa mimi niko kwa huyo msichana. Kufika kwa ule dem nikamuita mama fulani, si nilikuwa najua anaitwa mama fulani. Akatoka. Nakwambia Masi nilichapa huyo mama. Nilichapa huyo mama na nyahunyu. Nikamurarulia nguo na nikamurarua huku. Vibaya kabisa juu ya bitterness. Na unajua hawa watu wenye wanatuangalia hapo hakuna mwenye aliona ati kama tunakosea. Hapana, hata ninakumbuka kuna kijana alisema chapa kabisa. So unajua ukiambiwa na mtu chapa kabisa ndio unachapa kabisa. So huyo mama akakaa hivyo na akaingia kwake. Ukumbuke niko na namba ya niko na simu ya bwanangu. Huyu msichana alipigia bwanangu simu. Akamwambia
alimuita tu majina mzuri, akamwambia ikyo kimama kimenichapa, mimi ni kimama. Hey, sasa ametusi mbaya. Nimetoka sasa nashindwa vile nitafika kwangu. Na kanyanga chini naona ni kama hapana hisi juu niko na ile nasikia si huko sawa. Kufika kwa nyumba nilikuta bwanangu, sijui alikuwa nakula na watoto wamekaa hivi. Masi niliwekelea bwanangu manyahunyo. Nilichapa bwanangu juu niko tu na ile hasira, nasikia tu sikumwambia nimechapa mtu. Nilimchapa tu na bwanangu alikuwa mzuri, alinishika na akaanza kunibembeleza hapo. After umemchapa? Yeah. Akaanza nini, si unajua ni mtu wa maombi, na akaanza kuomba Mungu na akaanza kuambia Mungu ati hii spirit itanitoka lini, hivyo tu mambo tuzuri hivyo. Na wakati yenye anaongea hivyo, si unajua hata mimi nasikia vizuri. Juu nampenda na tukarudiana. Yeah. Na unajua pia hiyo harakati nilikuwa nasikia tu kuchukua kisu nijidunge. Na yani ikakuwa tu kadrama kwa nyumba na tukarudiana. After 2 days akarudi job. Kuenda job, ujua aliweka ile line yake kwa simu. Mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Ule msichana akampigia simu, akamuelezea kila kitu yenye mimi nilimfanyia na akasema mimi niombe msamaha. Sasa una imagine Mkikuyu anaenda kuomba Mkamba msamaha. Nikasema siwezi muomba msamaha. Bwanangu alinibembeleza sana. Akiswiti na kuomba. Sikuenda. Akiswiti na kuomba enda uombe huo mama msamaha. Mimi nilikataa kabisa kumuomba msamaha. Sasa deja ikaingia kwa nyumba yangu. So bwana akaanza sasa amebadilika kabisa. Sasa hata venye alikuwa anakuja kwa nyumba siku 2 3 hivyo once hakuji. Ameenda kabisa. Do you know Masi, ilifika mahali sasa bwanangu haezi lala na mimi. Yeah. Nguvu zake za kiume zimeenda. Na hizo harakati zenye hii nini na happen, ule demu ananipigia simu. Ananiuliza kuna kitu una notice kwa ndoa yako? Yeah. Kwanza alikuwa ananitusi kimama, nasikia uchungu sana. Juu najua mimi ni mnono na yeye alikuwa Muslim. Nilikuwa naumwa akinitusi. Sasa sitalilia bwanangu nimwambie udemu ananitusi juu ni kama wamechukuana kabisa. Na nikienda kumwambia mambo ya udemu ananiambia enda umuombe msamaha. Na mimi sitaki. So mimi nakuliwa na hiyo uchungu ndani. Masi nakwambia nilikuliwa na hiyo uchungu. So akikuwa na udemu huku wako sawa. Akifika kwako? Akifika kwa huyu dem ako sawa. Akikuja kwangu hayuko sawa. Na huyu dem anajua. Yes, yeye ndiye alikuwa amemharibu juu alikuwa ananiandikia message. So ikafika sasa mahali ile siku zenye bwanangu pia anakuja, akakuwa ni kama unastukia usiku ameamuka anakwambia wapi viatu zangu, wapi jaketi yangu, sijui nini, anatoka anaenda. So ni kama anamuita. Mimi nilikuwa naona ni kama mimi sasa ndio uanga na notice. Tunaonanga mamovies za Nigeria tunaona ni kama nini, lakini mimi naonanga nikiangalia story yangu naonanga ni kama ilikuwa hizo mamovies za Nigeria. Juu atatoka na hajapigiwa simu na mtu na ninajua alikuwa anaenda kulala kwa huyo demu. Masi mimi nilifikiria nijiue. Juu ya aibu. Na nilienda kujiua siku moja kwa nyumba yenye ilikuwa vacant. Nikienda kujihang, nikasikia nimeitwa Mama Joy. Hey, nikashuka, nilikuwa nimekanyanga mpaka kasturi. Kasikia nimeitwa, nikashuka, nikasema nani huyu ananisikia na watoto wangu wanacheza nje. Nikatoka nikaangalia, nikaona sioni mtu. Hapo harakati bwana akaingia. Ukumbuke sasa wakati imefika sasa hii time yenye mimi siendi mpaka church. Mimi nimejichukia. Mpaka kuna time hata kuoga ni shida. Na kuna time yenye nilikaa hivi nikafikiria niue watoto wangu kama nimelala. Ilikuwa siku ya Friday nikasema mimi leo mimi naweza ua watoto. Juu sasa nyumba yenye tulikuwa tumepewa ya kwanza, tulikuja mwalimu akatuhamisha ya pili na tulikuwa mbali sasa vizuri na watu. So mimi nikaplan nikasema mimi nitaua watoto na nijiue. Sasa nikasema hapa hatutajulikana haraka, hata tunaweza onekana kama tumeoza. Hiyo Friday nikajihami vizuri, nikasema leo lazima niue watoto wangu. Juu ya ile
nasikia tu uchungu kwa roho. Mtu mwingine tu wachache akanipigia simu akaniambia, hey, mama wa South Africa, sasa hapo ulienda wapi? Nikamwambia bado niko. Akaniambia na si ukuje kesha na leo venye tuko na kesha poa. Nikamwambia mimi siwezi enda kesha. Unajua sasa namwambia siwezi enda kesha juu nimeplani kuua watoto. So huyu mtu akaniforce. Nikamwambia mimi hata fare sina. Unajua sasa bwana pesa yote mimi sioni kwenye bwanangu anapeleka pesa. Nikamwambia hata fare sina. Huyo mtu alinitumia fare ya kwenda church. Masina kwambia vile nilienda church kesha. Nililia. Niliangalia tu madhabahu watu wakiomba, mimi hakuna kitu yenye niliomba Mungu. Nilikuwa nikalia, unalia mpaka unasikia hapana. So hapo tukakaa chini, hiyo time yenye apostle anaingianga kwa madhabahu akaingia. Kuingia tu hivyo nakumbuka apostle aliniona. Akaniuliza, "Hey mama wa South Africa umepotea? Uko aje?" Nikamwambia niko salama. "Wapi bwana yako?" Nikamwambia ako kesho mnione. Ni kama apostle alionyeshwa. So nimetoka kesha Friday nikaenda kwangu, Saturday ujue bwana hayuko, Sunday, Monday ndio ameingia. Nikamwambia bwanangu nilikuwa kesha Friday na apostle alisema tuende tumuone. Aliniambia hawezi enda. Lakini nilikuwa najua apostle atanisaidia niongee. Na yeye alijua tu nikienda kwa apostle nitaongelelea huyu msichana Mkamba vile ananitusi. Na huyu msichana alikuwa ananitusi. Masaidi chiki msikue mnatusi mtu hivyo. Alikuwa ananitusi zile za madharau kabisa. Zingine ananitusi mpaka unafeel ni kama bwana amemwambia. Na nikajaribu tena kujiua mara ya 3 na watoi. Nikasema leo lazima nijiue na watoto. Na ninajua watu wa home watu wa kwao wataona hii story. Na nikaona wacha niue watoto, nikaenda nikanunua dawa za panya 4 na niliandika karatasi. Niliandika note nikasema nisizikwe Kitale, kwao ni Kitale, nizikwe kwetu Kirinyaga na bwanangu asikaribie mwili yangu. Nikakalisha watoto wangu chini, nikawaambia mimi nataka sasa kwenda kwa Mungu. First born alisema mimi tunaenda na wewe mama kwa Mungu. Second born akasikia tukiongea mambo ya kwa Mungu akasema hata mimi msiniache. Sasa nataka kuua tena watoto na nijiue. Nilienda kwa duka nikanunua panya 4. Dawa za panya 4, nikasema nitameza 2 nipe watoto wangu kila mtu moja. Sasa huyu mtoto wangu, huyu first born anapenda sana kuniongelesha. Akaniambia mama, hebu nikuulize kitu. Na si tungefanya hivi badala tuende kushago kwa shushu na venye shushu anakupenda. Mimi sina napendwa sana na wazazi wangu. So niko tu nikaona ni kama nimeona mwangaza. Ushago mtaenda? Wakasema Masi sasa unalia juu una imagine watoto wenye walikuwa wamezoea Jem na Bluebird unawapeleka ushago. Mimi sisikii kuacha hii ndoa lakini naumia. Lakini nikakaa hivi nikaona na huyu mtoto wangu ameniambia kitu ya maana, wacha nifanye hivyo. Ilikuwa siku ya Sunday Masi nakwambia nilipanga vitu kwa nyumba nikapanga na hakuna kitu yenye nilibeba. Niliona sitawezanisha na watoto. Nilitoka asubuhi na mapema juu hiyo ilikuwa shule na ilikuwa na geti 2. Nikatoka kangeti kengine kalikuwa kanyuma. Nikabeba suitcase kama iko na manguo za watoto na twangu hata sikuwa nimefikisha nguo 5 zangu na za watoto. Na nikaenda na suitcase na watoto, birth certificate nilikuwa sijui nimechukua mtoto mmoja na uniform na vitabu, nikatoka nikaenda. Kufika hapa tea room. Sijui yule mtu mwenye alikuwa unajua bado niko na ile uchungu kwa roho. Huyo mtu alikuwa amenilipisha 50 bob. Kufika hapa ananilipisha 70 kubeba suitcase. Nakwambia nilikuwa ni kama na fight na huyo mtu. Hata aliokolewa na watu wa hiyo sako ya Gukena. Yaani niko tu na ile uchungu na sijaoga na sijaosha watoto. Kufika Mwea Ngurubani, mimi nikaona siwezi face wazazi wangu juu ya uchungu yenye niko nayo. So nilienda nikaingiza watoto kwa pikipiki, mimi nikaenda kwa msichana mwingine Kirogoya. Beste yangu na akaenda akanipea tu bado kasi ya nyumba.
Nikaenda huyu msichana sasa tukaanza kukaa naye, nikamwambia pia yeye tulikuwa tunaongeanga na yeye na simu, anajua bado niko na tumaisha tuzuri hivyo. So nikamwelezea venye ndoa yangu imeisha, akaniambia mama tulia hapa. Nikaanza sasa niko tu hapo na ninajiweza, na akaanza kunisupport shule, na ukumbuke vile watoto wangu walifika kwa mamangu, the following day walikuwa wamepelekwa shule. So nimekaa tu pale, after 1 month nikaona wacha nifungulie simu. Unajua kule nilikuwa natumia simu ya nyumba na ninapigia madhe simu, tunaongea mambo ya watoto. Wacha nifungulie simu nione, nijue kuko aje. Kufungulia simu masi, nakwambia nilikuwa nimetafutwa na watu masoja wa hiyo shule. Wakumbe wakanipigia simu wakaniambia ati hatujaiona kitu kama hii. Kitu kama hii kwetu ni laana, ni Waluya. Kitu kama hii kwetu ni laana, huyu amemaliza bibi na watoto. Nikashindwa amemaliza bibi na watoto na mimi ni nini? Najaribu kumuuliza ni nini, haniambii. So vile tu watu wananipigia simu, nikasikia bwanangu alikuja kwa nyumba, akachukua tu nguo zake na akauza kila kitu ya nyumba. Na kitu yenye mbaya alifanya, alichoma nguo zangu na akachoma nguo za watoto. Nilikuwa nalia hata sifanyi kazi. Baka huyu mama nadhani alidika mtu mwingine, mimi juu nikulia tu. Nilikuwa naombea hao watu wote wenye walinunua vitu zangu na waombea mabaya. Kwanza mtu ananiambia teacher fulani ndiye ako na ngasi yako. Masi unakumbuka hiyo ngasi mpaka ulijisacrifice. Ulikuwa unacheza chama unanunua kitu mzuri kwa nyumba. Ule headmaster wa hiyo shule naambiwa yeye ndiye ako na vitu zangu fulani. Nakwambia nilikuwa na waombeanga mabaya. Nalia nikinini mabaya. Na sasa hiyo bado siongei na bwana yangu. So ikafika mahali nikajikubali na nikaendelea na kazi, na nikaambiwa na mamangu nisiwahi rudi Nairobi tena. Na nikakaa tu hivyo, nikakuja nikapata kazi Nairobi, na nikakuja kazi Nairobi, na nikakuwa tu niko sawa, na nikaanzia kupona. Lakini ujue bado mimi sijapona. Mimi najifanya, na nilikuwa najua bwanangu bado atanikujia. Nilikuwa tu na hiyo. Na wakati nilikuwa naomba Mungu, ndio nililetewa hii wimbo yangu Afadhali Yesu. Kafa huyo Yesu, nimeimba kwa Kikuyu. Ati nilikuwa nadhania niko na kukua na mali, kukua na jina mzuri ndio kutosheka. Nikakuta hakuna. Yani bila Yesu wewe ni mtumbule. Nikakuja nikaenda nikafanya hiyo nikiwa tu harakati za kazi ya nyumba. Nimefanya mambo mingi sana kujisimamia. Sasa masi ukumbuke sasa ile bitterness yenye niko nayo, na vile nilikuwa napendwa na bwanangu, mimi siwezi date. Yes, huwezi date. Masi baka nakumbuka kuna time yenye nilijaribu ndoa, nikakuta siwezi. Kwa sababu bado nampenda. Bado nasikia roho yangu haiko comfortable. Bado nasikia ni kama unavutwa. Na ikafika mahali nikaona sasa mimi naweza samehea bwana yangu. Ile harakati bado unamtafuta, umsamehe, humpati. Na nikapigia brother yake simu, na nikasikia bwanangu ni kama ile hajiwezi. Yani ako tu hivyo. Yani aliisha. After hiyo mambo ya hivyo venye vitu zangu alichoma ni kama pia yeye after kukaa vizuri, maybe alikaa vizuri sijui, aliisha kabisa, kakuwa yeye hana chochote pia yeye anazurura tu Nairobi. Kaambiwa na brother yake wananipea tu mambo mabaya kumhusu. So mimi niko tu zile za na pia naweza ombea huyu bwanangu, at least siwezi furahia kama baba ya watoto wangu ako mgonjwa, ako hivi vitu zenye unaambiwa, lakini hakuna yenye anahudhuria yeye. Nilikuta simu yangu natumiwa please call me 5 kila siku. Nikasema huyu nani ananitumianga please call me 5? Nikapiga simu. Kupiga simu nilikuta ni bwanangu. But analia kwa simu. Akaniambia mama sweetie, mimi nakuomba tu nisamehe. Pia yeye anaonanga ni kama vitu zenye anapitia ni juu yangu. Unaona? Na mimi siwezi penda, na mimi naona ni kama pia yeye alinifunga tuko hivyo. So last year nikaambiwa kukaa amekufa. Hata akikufa nilikuwa nimesikia tu nipigie kukaa simu juu mimi nasikia tu si uko sawa, nasikianga siko comfortable. Nikapigia kukaa simu nikamuelezea. Ukumbuke madhainiro wetu alikufa, na nikapigia kukaa akaniambia niligonjeka nini, utakuja kuniona? Nikamwambia kukaa nitakuja. Mimi nimekaa miaka ngapi kama sijaenda Kitale kwao.
kama 14 years sijaienda Kitale. Nikaamua nitaenda. Ile date yenye tu nilipanga naenda kwa guka. Imagine nilienda kuzika guka. Ukumbuke huyu kijana huyu tu bado. Kuna akiwa kijana mdogo. Bwanako sasa. Yeah, alikuwa amepea wasichana wawili mimba ushago. Wakati nilikuwa naenda ushago, kuna tutoto tulikuwa tunacheza na watoto wangu na nikajua ni watoto wake. Lakini mimi sikuwahi kuwa ati nichukie watoto. Nikamwelezea nikamwambia watoto wako kama ni wako saidia, akasema si wake. Unajua mwanaume anajua kudefend, akasema si wake hivyo. So mimi sikuwa nashughulika. So mimi ile wakati yenye nimeenda mazishi nikasema sasa hapa najua atakuja. Mpaka tuko na WhatsApp, sasa tumeweka mpaka WhatsApp group ya watu wa familia, yeye hapatikani juu hata simu hana nini na ako tu Nairobi. Sasa ile time harakati ya kwenda kurudi Nairobi, mimi nilisikia tuombe huyu bwanangu tumuitishe kwa boma yao. Niliita maanti tukakuja tukaomba na mimi nikarudi Nairobi na niko hivyo. Yeah. Na hata sasa hajapatikana. Hata sasa hajaipatikana na mimi sijuangi kwenye anakuanga na watu wao hawajui. Juu tunaongeanga na watu wao hapatikani mahali popote. Yeah. Na watoto wako wanasemanga dadi alienda? Watoto wangu sasa bado wanasoma na wanapenda baba yao sana. Juu wananiambianga mom tunaonanga tu siku moja dadi atatu surprise. Yeah, sasa ni over karibu 10 years kama hawajaimuona. Yeah. Na hajulikani mahali. Hajulikani mahali yako. Oh wow, Purity. Pengine tukifunga kipindi unaweza angalia ile kamera, anaweza kuwa anaangalia ama pengine alienda asijui kama ako na mtu mwingine wanaangalia pamoja. Mimi kitu yenye naweza mwambia, mimi ni Mkikuyu au alikuwa Bukusu. Kitu ya kwanza mimi siwezi rudiana nao na yeye kimila za Kiluya. Juu vile alichoma nguo zangu nasikianga hiyo alinimaliza. Bukusu akichoma nguo za bibi yake anakuanga amemaliza. Mimi sina ubaya na yeye na watoto wangu hawana ubaya na yeye na watu wao pia wananga ubaya na yeye. Juu tunaongeanga na watu wao kila wakati na pia wanampenda. Juu hata kwa mazishi ya guka kila mtu alikuwa anamumisi. Mimi naweza mwambia atafute watu wao na akumbuke hana mama. Anything inaweza muhapenikia. Hata unaweza pata mazuri ukiwa Nairobi, unaweza pata mpaka mabaya juu sisi tuliumba hiyo mabaya ama mazuri. Na ushindwe na kuface watu wenu. Face watu wenu na mkue kimoja. Hata kama ulioa tuletee bibi nyumbani. Juu mimi sasa najulikana kabisa huko. Na kwa wasichana wenye waliharibu ndoa yako, na especially wenye tumekuwa tukiona hizi scandals hata zinashika celebrities, watu wengine unapata outside chicks wanatukana the good wives as we call them, unaweza waambia aje? Mimi naweza sema venye watu wanatusi wa ma first wife tunaitwa mangoot wife. Hiyo ni mbaya sana. Juu kama mimi ningejitoa uhai juu ya msichana kunitusi, sasa mimi singekuwa, watoto wangu hawangekuwa. Na nyinyi wanaume muache kupea au ma side chick, msiwaambie mambo ya bibi zenu ati vile wanakaa nini. Mnawapea power ya kutusi bibi yako, na ni bibi mwenye amekuzalia, ni bibi mwenye mlianzia kulala na yeye chini, mkabarikiwa na Mungu. Hiyo sioni kama inanini. Wasichana waache kutusi, waheshimu tu hao wa mama. Yeah, juu ningeheshimiwa hata sasa ningekuwa kwa ndoa yangu, hata angekula vizuri. Yeah. Sawa Purity, asante sana kwa kutupea story yako, na umesema kuwa huo unaongelesha watu wako kwa ndoa na pia una host shows uko TikTok na kwa radio. Kwa radio saisi huko mimi ni mwimbaji, Purity Msanii YouTube. Na TikTok ni Purity Msanii. Na Facebook unajiita MC Purity, naweza kata keki. Na pia hizo harakati zenye nafanyaka kasi ya nyumba, nilienda kusomea huku Runda. Inaitwa Jaza Training Center. Nikaenda nikasoma hapo na nikajua kumbe msichana wa kazi anapewa masomo pia. Nikaona pia mimi nitaanzia hiyo kasi ya kupeana wasichana. Juu nilikuwa napeana wasichana bure. Nikakuja nikaanzia kupeananga wasichana. Nikaanzia kuomba Mungu, nikasema kama uko hapo unaweza ni support tu. Nikuwe tu na mahali kwenye naweza weka kama kabiro kangu. Naleta hao wasichana hapo na wafundisha vile tulikuwa tunasoma jaza na waonye
kuonyesha kazi ya nyumba ni kama kazi ile ingine. Na kama unaweza kuwa na advert yoyote unaweza nipea. Najua hiyo kuadvertise kitu vizuri. Yeah. Pengine unaweza wapatia namba mahali watakupata. TikTok unaweza nikuta Purity Msanii, Facebook MC Purity, YouTube pia uende hapo unisubscribe. Na namba yangu ni 0790 597 537. Purity, kwa hiyo mambo yote yenye ilikufanyikia, hiyo mambo yote ulipitia, ulijifunza nini? Kuna kitu yenye mimi naweza sema, kama we ni hao watu wa kwenda kwa waganga kuharibu ndoa za wenyewe, juu hata mimi licha na kujifunza niliona ndoa yangu pia kuna vitu kama hizo za uganga zilichangia. Na ninaweza ambia mama kwa hapo ni single mother, ajitimu kimaisha, bora asomeshe watoto wake na akae vizuri. Mimi sinanga stress masi. Yeah. Sasa unaweza tamani kuolewa tena? Mimi kwa wakati huu siwezi tamani kuolewa tena. Hapana, siwezi olewa tena. Huwezi taka? Siwezi taka kuolewa. Unataka kukaa peke yako? Sasa mimi nisomese watoto wamalize shule. Nikuje Mungu akinibless, ninunue kaploti yangu. Na nikae tu hivyo kama mama wa South Africa. Okay. Yeah. Asante sana Purity, na tuna hope utasaidika na kila kitu itakuwa sawa. Na wenye wanatazama, wenye wanaweza kuja kusubscribe, wenye kuna hizo kazi za advertisement, ama pia najua mahali za set up bureau na wenye anaweza kuguide, pia tuta appreciate wakikam through, si ndio? Tutafurahi sana kuja kwa ofisi yako sasa, tukuje tufanyie story hapo. Purity Msanii aliinuka, si ndio? Amen. And as for you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, I'm waiting to hear what was your take home today from today's episode on the comment section below. As usual, my name is Jeremasi. Until next time, just keep it tuko.